Wafuasi wa chama cha Ford Kenya katika kaunti ya Busia vilevile wameunga mkono mazungumzo ya pande zote mbili za kisiasa, wakisisitiza lisiwe swala la kugawana vyeo serikalini. Viongozi hao wamemtaka Raila Odinga kukubali ushindi wa Rais Ruto na kushirikiana naye katika manufaa ya kusaidia taifa hili. Viongozi hao wanatumai kuwa mazungumzo yataboresha uchumi wa taifa. Mazungumzo yako, mazungumzo tunakubaliana na mazungumzo, sababu hakuna mtu anataka vita. Na mazungumzo ambayo tunakubaliana nayo sio mambo ya handshake ama nusu mkate, hapana. Ni mawasiliano tu, mazungumzo ya amani. Tulipiga kura na madhumuni ya kupiga kura ni kujaribu kupata mshindi alioshinda na yule ambaye ameshindwa. Kura ilipigwa, tukaenda paka Supreme Court, na mheshimiwa daktari William Samoei Ruto akaambiwa kuwa yeye ndio rais. Kwa hivyo sisi tunasema mazungumzo, watu wazungumza. Manake binadamu lazima kuzungumza. Lakini mshindi tunamjua. Mazungumzo kwa hao viongozi wetu ifanyike. Na mazungumzo ni kwa sababu ya amani. Tu watoto wetu wamepotea, mabwana zetu wameuawa, ndugu zetu wameuawa. Kwa hivyo sisi tunataka inchi iwe na amani. Inchi inapokuwa na amani, tutafanya biashara, tutatembea na tutafanya mambo mengi sana.